Tiwa ndi atudunga nge mapandi. Na imaki. Kuna maboxer remover. Nojo kuna, kuna, kuna men wenye wanavanga bado cowboy. Kata zimu. Iyo una, una dance pale miondoko, unaingia swalo, nusu mzima. Guys, hey. Sasa wacha mini kuambie. Ni Kingfisher. I knew hiyo ndio jina lilikuwa tafuta. Sasa wacha mini kuambie. Hizi ni mapanty remover. Kingfisher ndio panty remover. Ah, mimi nakwambia kwanza nyewe mleta hizi, unipe hii na hii na unichukulia jaba ya soo mbili. Ai, hadi usinipigie simu tena. Hiyo ni bash. Hiyo ni form juu ya form. Munipe hii, simu imeenda. Wale tume kila kitu imeenda. Nguo zimetoka. Mama. Ai, shika. Sa, kunye ya mzima, ukose kutoka hapa, utoke hapa na nguo tati. Unitolea kwa meno. Adi umeamwa kuniakia, umeanza kunikufia. Naotani. Very, very sweet. Ogopa, ogopa. Usikia di siku ya happy birthday yangu, nitabai keki na makingfisha. Nani tema mnyonyo, niwambe kuna keki na soda. Ai, mimi nasikia ni kaka juoni tamu hadi kushinda watu wengine. Aya ya. Unaona? Kako na ka smooth taste, kako katamu. Ara na ikunywa na feel tu niko somewhere. Kako fine. Meat made most of. Mimi nasikia. Mimi nasikia kwenja. Umepiga kidole. Kwenda, kwani niko na corona kwa kidole. Hebu jiandishie. Leo mmetuletea pombe za watu wameomoka. Kidogo hadi nadhani mebeba iPhone na sina simu. Amesikia vile maisha ni soft. Energizer. Kama hii Guarana. Pia naweza kunywa karibu sijui nane na bado niko. Iyo ni ile hata unaweza tembea na unakunywa. Na bado ikufikia, haita kufikia, but bado tu nikaa. Tuseme aje. Inaonja kama Modesto. Kako fine. Kwa inisha ikuonja. Aujui niko related na Johnny since. Iko chonjo. Bezo adi nilikuwa naona mkuru wangu wakienda ma get together manini. Wakipata na kifamilia. Naona wanakunywa hii. Sani nilikuwa naona nipombea wazae. Lakini kumbe iko chonjo. Hiyo unaweza zistore kwa tuko po kwa nyumba unakunywa na bado. Hizi tu ni majuice kwa lazima yako kwa chupa na hii imekoka. Biashara yako inaendelea. I can fish man. Aish. Kuna that ka feeling ka unakakunywa, kuna that ka feeling. Kanaitwa ka Kako fine Kingfisher. I'd rather go with Kingfisher. Mimi naweza enda na Guarana. Ai, nikatamu. Mimi sijui labda nimezoea sana kukula nini. Hii naweza ingiana na mogoka mbaya sana.